juzi nilikuwa natoka umra, usiku nikaingia, nikaanza kufuata Twitter. Nikaona viongozi wana jibizana. And to be more particular, nimemwona majority leader taking on the Chief Kadhi. Yani wewe, Aden Duale, unachukua Twitter kumkejele Chief Kadhi. My message to you is very simple. Very, very simple. My friend, tuishimiane. Tena tuishimiane sana. Unajua wazi Chief Kadhi hezi kukujibu, sisi tuwa kujibu. Fanya heshima na viongozi wetu wa dini. Mafundisho yako wazi. Kama huyataki, fata yako. Ulitaka kuswali juzi, ungeswali wewe. Hakuna shida. Lakini usimkejele Chief Kadhi. Kuna wengi hapa wanswali jana hapa. Lakini hakuna mtu alisimama kumkejele Chief Kadhi. Hakuna. Na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lazima tuheshimu viongozi na uongozi. So nataka niwaambie sisi wote tucheze siasa yetu, lakini hakuna namna we will allow Chief Kadhi wetu atukanwe na viongozi wa kisiasa.